BIBI BOMBA. So be oi kama kawa inakwaje Clouds TV ndio hii hapa Bibi Bomba season 2 season ya kinyama safi. Tumekuwa tukiachagua makundi na makundi mabibi kwa ajili ya task tofauti tofauti. Tulianza na kundi la kwanza la mabibi wanne ambao walikwenda pale Sounds Round Studio wakapiga ngoma yao pale. Sasa hivi nina group lingine la mabibi wanne wale wale. Hao mabibi bwana kutokana na interests zao kama nilivyokuambia tuna recruit mabibi wanne kutokana na interests zao. Hao wanapenda maigizo maigizo, movie filamu ndo pango mzima. Sasa tupia tuni moja tunachoka hapa mjengoni moja kwa moja na mabibi tunaelekea pale pale pande za Endless Fame pale kwenye kampuni ya mwanadada Wema Sepetu aka Wema Sepenga, you already know. Sawa, iko hivi hapa tayari niko na mabibi hapa na cheki mabibi, njoeni taratibu taratibu indovani kwa hapa kwa ajili yetu, na mimi hapa unaweza kunicheki juu mpaka chini nimepiga red nini hii hapa ni kama red nation hivi. Mchizi anaitwa J Hustler pande za Mwenge pale opposite na BP ile Sheli pale. Ukifika pale ukicheki duka limeandikwa J Hustler utapata midundo mikali kama hii hapa Red Nation. Kama kawa Bibi Bomba season 2 season ya kinyama, tunakwenda Endless Fame kwa mwanadada Wema Sepenga, you already know. Tupo kwenye ndinga tayari kama kawa, nini na safari inaenda kama hujaelewa ndinga manake tupo kwenye gari. Unajua kuna maneno mengi sana mtaani ambayo yanahusisha vitu vingi. Kwa mfano kama nikisema nikitaka kumaanisha gari naweza nikasema kimtaani, naweza nikasema ndinga, naweza nikasema mpira, naweza nikasema kibunju, lakini yote niko na maanisha gari, au sio bwana? Niko na mabibi zangu hapa, mabibi ambao wanaonekana kabisa kuwa na interest na masuala ya maigizo, movie na vitu kibao. Lakini kumbuka tuko kwenye season 2 season ya season 2 ya kinyama Bibi Bomba. Tuko kwenye season 2 season ya kinyama. Sawa, tuko kwenye season 2 season ya kinyama. Lengo ni moja tu. Inawezekana tukawa tutakamilisha dream zao au la, lakini pia ni kujifunza namna gani ambavyo vitu wanavyovipenda na vitu kama hivyo, au sio? Sasa bibi mkubwa, kwanza nitajie wasanii kadhaa unaowajua wanacheza filamu. Mimi namjua huyu tunayekwenda Wema, kuna JB, kuna Cloud, kuna sawa, bibi mkubwa hapa. Na mimi nilikuwa na mimi namjua Wema na yaani majina yao kwa kweli si nini, na marehemu wengine ndio kama wamefariki. Taja majina tu. Na marehemu Kanumba, marehemu Anasuasua. Twende bibi mkubwa, nitajie majina mawili matatu ya wasanii ambao unawajua wanacheza filamu. Kwanza kabisa namjua Wema Sepetu, JB Steven, namjua Mayasa Amrisho, namjua Beni Kinyaia, vile vile namjua Vincent Kigosi, Johari na wengine wengi. Safi safi, natosha. Sasa twende hapo hapo. Ikitokea umepata bahati sasa hivi umeingia kwenye industry sasa kabisa ile ya filamu kabisa ile mazima, unataka kufanya filamu, sasa ni gani ambayo ungependa kufanya ni filamu? Simu ambayo ningependa kufanya mama au bibi. Kwanza sio scene. Sio scene. Wala sio character. Msanii. Msanii gani ambayo ungependa kufanya naye hiyo movie? Ningependa kushirikishwa na movie ya msanii gani? Ningependa kushirikishwa na Wema Sepetu, JB, Mayasa Mrisho pia nampenda sana. Sawa. Bibi mkubwa, imetokea somo patazali pa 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 pa. Unaambia bwana, cheza filamu hii hapa, sponsorship kila kitu hii hapa. Umeelewa bwana? Sisi tuna malengo, sasa nipendeni wanakulipia hiyo filamu yako. Wasanii gani ambao unataka wawepo kwenye filamu yako? Nampenda Wema na
Wema pamoja na JB, pamoja na Johari, pamoja na huyu msanii. Sawa. Wema sasa anaonekana kukiki sana katika yani kilinge hichi. Kila bibi Wema, Wema Sepenga umesisha sana uko juu mami. Sasa Wema yule pale ndo sawa. Ushamuita kwenye filamu yako na utakuwa naye pale. Unafikiri ungempa character gani? Ungemweka kwenye kipande gani acheze kama nani? Mimi ningemweka Wema Sepetu kama ni mwanamke ambaye ana ofisi yake, ni ana nyumba yake, ambaye ni anaweza kucheza sehemu yoyote, ikiwa yeye kama ni bosi, ikiwa kama yeye ana mali zake akawa akicheza. Sasa mimi naweza kuwa kama nikicheza naye, mimi naweza nikawa kama ni mama yake katika kucheza, ikiwa ni mwanangu ambaye ameendelea, ana biashara zake, ana kazi zake na production yake. Akupatafu wewe sasa. Wewe umesanda matoka za kobushi, umekuja town, yeye ndio yuko vizuri. Yuko vizuri na nipa kidogo hapa. Safi. Bi mkubwa hapa umepata nafasi, wazazi nipendeni papo na kupazali sasa bwana. Haya, wewe unapenda filamu, act filamu hii hapa. Cast, fanya casting ya watu wako ambao unataka waje nao cheze nao katika filamu yako. Wasanii gani unaweka hapa? Mie labda niseme Wema awe kama mjukuu wangu katika filamu yangu, na JB naye ashirikishwe. Kama nani JB? Labda awe kama mumewe Wema. Mumewe Wema? JB awe mume wa mjukuu wako. Sawa, bi mkubwa huko dalali atujiongea unajua eh. Umejificha ficha tu, msogee hivi kidogo na nikuone. Ah? Wewe vipi? Nimetokea sasa pap zali ile hapa ile. Pigwa nini pale sponsorship ya maana kabisa unapopata chaguo wasanii wako ambao wanataka kushirikiana nao kwenye filamu yako. Wasanii gani utaweka hapa? Ndaboka kama Wema Sepetu, Majuto. Bwana Wema bado ameendelea kukiki kabisa katika namna ambavyo mabibi wataweza kuwachagua wasanii wao. Wema bado yuko juu kabisa. Mama umetisha sana. Wema uliyemchagua unataka akae kwenye sekta, yani umpe character gani pale? Scene gani awe anacheza? Awe kama nani? Kama mama mkwe. Kama mtoto wako ndo kaoa. Bana huyu anataka kumpa mashavu mwanaye. Oh, shajitela. Wema tayari ana bwana yake. Eh bana. Sawa, tuko kwenye season ya kinyama kama nilivyokuambia season 2. Na sasa hivi ni kwamba tumeshachagua mabibi wanne ndio hapa niko nao kwenye event, tumetulia kabisa. Pale tuna screen yetu pale nini, mabibi wanacheki kama unavyoona nini. Yaani ndani burudani tu yani. Umeelewa bwana? Umeelewa? Nielewa. Sasa hivi ndio season ya kinyama. Tunaye Suvere hapa nini akiwa ndo kama mmoja kati ya madereva yetu kwa siku ya leo. Sasa kinachotokea ni kwamba ndio hivyo kama nilivyokuambia. Ndio hicho kinachotokea kama nilivyokuambia. Sasa hivi tunaelekea kwenye ofisi za Endless Fame kwa ajili ya mabibi pale kwenda kupata ujuzi kidogo na experience, na tuone pale mabibi watakutana na mkubwa Wema pale. Vitu vingi vitatokea pale. Anything can happen. Umeelewa bwana? Anything can happen. Au vipi? Ndio. Anything can happen. Au vipi bwana? Anything can happen. Sasa hivi we are heading to Wema's office. Where are we heading now? To Mwananyamala. Safi sana. Mwalimu kasaidia. We are heading to Mwananyamala Kobakoma. Au vipi bwana? Lakini sikilizeni bwana. What happened in Vegas stays in Vegas. Mnachokiona huku yani kiacheni huku. Hata kama bimkubwa kakosea pale sio kesho la sodeni, kutoka na vitu vingine vidogo tu. Kama kutafuna viwembe au kuvimeza viwembe wenyewe, lakini don't try this at home. Nikwenda jaribu kuongea tu. Don't try this at home. Sawa, iko hivyo bwana. Mimi nitakaza Sosa aka Justice True. Wewe una aka kwanza wewe. Unajua maana aka? Yeah. AK maana yake nini? AKA Adbayo, AKA Hakili, AKA. Unajua maana AKA? Yeah. Maana yake nini? Ni jina simple ambalo linalo kufanya ufahamike kwa watu. Safi sana. Sasa wewe AKA yako gani? Una AKA gani? AKA Teddy. AKA Teddy, AKA Mama Adebayo, AKA Mama Lovett, AKA Teacher, yeah. AKA kama upo vile ni AKA Ultimation. Zipo nyingi tu. Twende sasa. AKA Kundi, AKA Kawamala, AKA inatosha. Ah, sawa, inatosha. Bana, hapa tuna mkubwa hapa, mke wa kamanda huyo, kama tunamkumbuka vizuri kabisa. Huyo alishatupigia mpaka saluti. Sasa unajua maana AKA? AKA si kama jina tu unataja kama ni jina lako au AKA ni jina ambalo unafahamika nalo kwa niaba ya jina lako. Ukiacha jina lako halisi ulizaliwa nalo, pia unafahamika kama labda unawezekana wewe mama nani? Mimi Mama Sabri. Sasa Mama Sabri, lakini pia unafahamika kama Bibi Bomba au Bibi Mtashi wananiita. Sasa twende AKA
Tashi, aka Masabri, aka Mama Lela, aka Fatuma, aka Mama Abdu, aka Mama Hassan, aka Mama Bibi Bomba. Yes, safi safi. Twende kwa bibi mkubwa wangu mwingine. Bibi mkubwa mkwe mkwele bago mekaki kama mkwele vile. Nakumbuka mara mwisho niliambiaga unajua kuogelea wewe. Kilichotokea ile bibi mkuu wa Zanzibar alikuwa anasema anajua kuogelea, nikamfuata mpaka Zanzibar kule kule, twende majini. Yes, alikuwa anajua mimi. Yes, yeye ngoja kwanza, yeye alikuwa anajua mimi, sisi siendi kule Zanzibar, sijajua. Kasema kajinadi kweli wiki nzima, mimi najua mbele yenu nimekwenda mpaka kule, twende baharini. E bana, tumeingia tu kwenye maji, kwenye maji tu, maji yogoko. Bibi mkuu kaanza kupiga mbizi bana. Nimekuona mpiga mbizi vizuri sana bwana. Mbona mimi nilipiga mbizi? Sasa namuita, naambia njoo maji marefu. Anaogopa. Mimi mwenyewe nikamwonea huruma, ikabidi nioge kama maji ya kiunoni. Kona huyu bibi mkubwa anaweza nikamuua bure nikimfosa aje mbali. Umeelewa? Sasa bado nakumbuka uliniambia unajua kuogelea. Sasa unajua kitachotokea? Yasije kawa kama bibi mkubwa sasa yule wa Zanzibar. Anajua kuogelea, matokeo yake ajui, anaogelea maji ya ugoko. Wewe unajua kweli, bora ujisalimishe. Mimi najua. Sawa. Bale, tumeshasikia hapa wote jamani. Anaenda kuogelea kwenye bwawa la wema huyu. Ha? Lazima apewe kuogelea bwawa la wema huyu. Tunakwenda kule, mako pia unaweza kukaa kuna bwawa huko. Najua kuogelea. Basi sawa, hamna noma. Tutaenda siku moja kuogelea. Sasa AKA Mama Nyanja, AKA Mama Mamedi, AKA Masuzani, AKA Mama Asumani, AKA Bibi Hamada, AKA Bibi Miraji. Sawa, hasa wewe majina yenu mlojigea. Mimi sasa baadaye nitaanza kutunga majina. Kama tayari yule pale ngoma ngumu ile bichiku ile nishamgea. Ile inaitwa ile bichiku AKA ngoma ngumu. Umeelewa bana? Alafu ile si mtu wa vyombo. Alafu mtu wa maskani ile. Mtu wa oya. Umeelewa? Kwa hiyo sasa tutaanza kupeana majina baadaye. Basi sawa, wewe una AKA, wewe AKA ya kwanza dalali. AKA dalali. AKA twende sasa. Mama Miogo. AKA Mama Bakari. AKA Mama Hasani. AKA Mama Rashidi. AKA Mama Ari. Sema AKA wewe michuzi ya rada. Michuzi ya rada. Unajua michuzi ya rada? Wewe si dalali. Sasa dalali yani ile michuzi yako ni michuzi ya kuangalia angalia, yani wewe magumashi mengi, yani huyu kaja umemjaza, umepiga mtonyo, kaja huyu kajitela kapigwa mtonyo. Maana AKA michuzi ya rada, sawa? AKA michuzi ya rada. Shakubaliana. Bwana poa basi. Nizani ngoja kama sasa hivi tuchukue break nini, tuanze to relax kidogo. Tukiwa kwenye vani yetu tunacheki muziki, tunasikiza muziki pale na video pia juu kwa juu. Tunakutana sasa tukishafika kwenye mjengo wa Wema Sepenga. Endless Fame au vipi? Babu wa kitaa AKA Zambada, AKA Kaiser Salsa, AKA Guzman, AKA Kremenza. Ya bana AKA zipo kama mia hivi. Believe that. Mnaelewa je, nielewa? Aya tuki nao. Now watch me do my zonto, azonto, azonto. Now watch me do my zonto, azonto. We walk over the pages. Now watch you do my zonto, zonto, zonto. Azonto, zonto, zonto. Aya tuki nao.